29 mwezi wa 8, tarehe ya mfalme Joshua, Joshua. Watu wote sema happy birthday. Leo ni siku uliozaliwa. Mungu alisemaje? Mtoto mmoja anaitwa Joshua, moyo wa dhahabu, besti wa kweli, bro ukweli. Tangu tulivyoanza umekuwa safi, umetufundisha maana ya urafiki. Leo tunasema tumekuja na shangwe na furaha. Happy birthday Joshua, miaka mingi, baraka tele. Happy birthday Joshua, Mungu akulinde, akupe furaha. Joshua, leo ni siku yako, cheka, dance, furahia. Si keki tu, si soda tu, tumekuja na zawadi kutoka moyoni, kila kitu